Naam, karibu tuendelee katika kipande cha pili cha msimulizi hii ya mwanamke jini alivyonitajirisha. Tulipoishia katika sehemu ya kwanza ni pale ambapo kijana wetu pikipiki lake lilimzimikia ghafla, na ndipo ambapo mwanamke yule alijua kuwa jamaa amesimamisha pikipiki kwa sababu yake, lakini jamaa baada ya kufika karibu alikuwa ni yule msichana ambaye alikuwa naye sinema. Lakini alijiuliza maswali mengi, kwa namna gani aliweza kufika pale? Lakini alijiuliza niko safari gani na naelekea wapi? Hakupata majibu sahihi. Je, nini kinaendelea? Basi tuungane sote katika kipande cha pili cha simulizi hii ya mwanamke jini. Jina langu naitwa David Moses, Mr. Love. Usisahau kunifollow katika akaunti zangu. Kule YouTube natumia Kida Online TV, lakini Instagram natumia David_Moses29. Karibu tuendelee. Nilipomwona nikatabasamu. Ni wewe kumbe? Nikamuuliza. Ni mimi, naomba unisaidie lifti. Unaishi wapi? Kabla hajanijibu alikuwa ameshakaa nyuma yangu. Unaishi wapi? Nikamuuliza tena. Mikanjuni tu hapa. Nikaguna lakini bila kutoa sauti. Eneo alilolitaja wakati huo lilikuwa kama poli la miti ya mikanjo. Viwanja vilikuwa vikipimwa sasa, na kama kulikuwa na nyumba zilikuwa chache sana na za kienyeji. Kwenda huko usiku ule ilikuwa ni hatari. Lakini msichana alikuwa ameshakaa nyuma yangu akijisogeza upande wangu ili akae vizuri. Nikajikuta nikipiga kiki ya pikipiki ili kuiwasha, kwani pikipiki ilikuwa imezima moto. Pikipiki ikawaka, nikatia gia kwanza na kuanza kuondoka katika eneo lile. Msichana alipitisha mkono wake kwenye tumbo langu ili kujizuia. Mkono huo uliniletea changamoto na hisia tofauti kwenye akili yangu. Kama unakaa mikanjuni, kwa nini unakwenda sinema za usiku? Nilimuuliza yule dada. Nimeshazoea, akanijibu. Kidogo aliniminya tumbo langu. Pengine niko bahati mbaya. Nikashtuka. Mbona nashtuka hivyo? Aliuliza. Nilikuwa najiweka sawa tu. Msichana akaguna. Sijui kwa nini aliguna. Ulitegemea ungerudi nyumbani kwa usafiri gani usiku? Nilimuuliza yule dada. Ninaomba lifti tu kwa watu. Ukikosa lifti unakwenda kwa miguu au? Naweza kukodi taxi, lakini sijawahi kukosa lifti hata siku moja. Baada ya hapo tukabaki kimya. Nilikwenda hadi Duga, kisha nikakata kushoto na kuishika barabara ya kuelekea mikanjuni. Hapo ndipo nilipoanza kupita kwenye eneo la vichaka na miti ya mikanjo. Tulipoingia katika eneo la mikanjuni, nilimuuliza, "Unaishi sehemu gani?" "Twende tu, nitakuonesha." Una maana hatujafika bado?" Bado." Nikaendelea kwenda mbele. Laiti angekuwa mwanaume mwenzangu, ningemshusha hapo hapo, nikarudi kwa hofu ya kutaka kuporwa pikipiki yangu. Sasa tulikuwa tunaingia kwenye poli kamili. Kulikuwa na nyumba moja moja sana, tena zikiwa mbali na hazina taa za umeme. Sehemu nyingi zilikuwa ni viwanja vitupu. "Simama hapa hapa," msichana aliniambia tulipokuwa tukipita mti wa mwembe. Nikasimamisha pikipiki na kisha msichana yule akashuka. "Asante sana kaka. Ushafika au? Unaishi wapi?" Nikamuuliza kwa sababu sikuwa na nyumba karibu. "Naishi mtaa wa pili tu hapo." Mtaa huo pia sikuuona, lakini nilikubali tu ili niwahi kurudi. "Uende salama. Mimi nakwenda zangu," nikamwambia huku nikigeuza pikipiki yangu. Nikamwona msichana akichepuka kuelekea mtaa huo aliosema. Nikaitia gia kwa nguvu na kuingia gia ya pili na kuondoka zangu. Wakati narudi, nilimsikitikia sana yule msichana. Alikuwa anaishi pembeni sana na katika mazingira ambayo hayakulingana naye. Nilipotokea kwenye barabara ya Duga, nilikata kulia kisha kurudi zangu nyumbani. Nilifungua mlango na kuingiza pikipiki yangu ukumbini, kisha nikaingia chumbani kwangu. Nilivua nguo na kujifunga taulo na kwenda bafuni. Nilijimwagia maji ya baridi ili kuosha mwili wangu uliokuwa umetota jasho. Nilipotosheka nilirudi chumbani kwangu na kujiandaa kulala. Asubuhi palipokucha nilitoka kwenda kazini. Baada ya kama wiki moja hivi, nilikutana tena na yule msichana. Nilikuwa nimekwenda katika duka moja hivi la vitabu kununua kitabu cha Mashimo Saba ya Mfalme Suleiman. Mara nyingi niwapo nyumbani hupenda kujisomea vitabu vya hadithi. Katika orodha ya vitabu vyangu kitabu hiki hakikuwepo. Hivyo nitaka nikanunue ili niwe nacho. Kabla sijaingia kwenye duka hilo, nilikiona kitabu hicho kwenye safu ya vitabu vilivyo. Je, nini kitaendelea?
au mambo ndio yanazidi kukolea utamu? Je, nini kitatokea? Hii ni Mwanamke Jini Alivyonitajirisha. Jina langu naitwa David Moses na hii ni sehemu ya pili. Usikose kuendelea kuifuatilia sehemu ya 3 ya simulizi hii ya Mwanamke Jini Alivyonitajirisha kutoka Kida Online TV. Subscribe channel yetu, lakini pia ni follow kwenye akaunti yangu ya Instagram, natumia David_Moses29. Tukutane katika sehemu ya 3 ya simulizi hii. Asante na kwaheri.